eneo lao. Dakika tatu zikisalia kufika 90, naamini wanaweza kushikilia bomba. Haya, Kistefan hiyo hapo imepita yao yao kwa Sinafa. Mudathir Yahya pass. Hii ndio ambayo ilikuwa inasubiriwa na wananchi, akiwa anapiga simu na kuambia wananchi nimo. Nipo mimi Muda. Mudathir nipo. Yanga wanaandika bao. Ni kama jambo ambalo la kutokuaminika hivi, lakini ndivyo ilivyo. Wana Yanga wamechizika kweli kweli. Jukwaa kuu hawaamini kile ambacho kimetokea. Hakika ilisubiriwa na wakasubiri, na wakawa na subira vile vile wananchi. Yanga wananchi, hakika bado wa moto. Tazama, ilipigwa pembeni kwa jezi Dukapel Moloko, akaifuata Emmanuel Asante kambiwa pana Kistefan, akaiweka katika njia kwa kwasi yao yao. Ida aliichizama tu, Muda kapresi ndani ya kamba, wananchi wakitangulia. Gol zuri linafungwa hapa, hada fula awal kamila gija. Hata kama ulizoea kupata kikubwa, ukipata kidogo utashukuru. Baada ya mashambulizi kadha wa kadha, Yanga wanakwenda kupata bao kupitia Mudathir Yahya.